So actually Bebaki, thanks for joining my church. Unajua pastor wetu aliniambia ati tulete my boyfriends wetu, and I'm so glad ulikubali. Babe, no problem. Ati, I got you. You're my babe, bana. Yeah, thanks babe. Okay, tuko hapa hivi. Ulisema church iko wapi? Iko hapa hivi ndio hii. Hii hapa. Neno. Eh, kwani Neno evangelism. Eh. Wanaume wale mtanichezea, nitakuwa na wafuga hiyo kwa kitu yako. Utakuwa naona mke wako na macho ngombe wewe. Koja babe. Acha nikuulize. Mhm. Pastor wenyu anaitwa? Nganga. Nga. No, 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 no. Nganga. Eh. Nganga. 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 Nganga.